Kupitia video mbalimbali ambazo tayari umeshazitazama mpaka sasa, bila shaka utakuwa umeanza kuona mafanikio, na kama bado hujaanza kuona mafanikio ama bado unakutana na changamoto fulani kwenye masomo yetu, usisite kuwasiliana sisi. Katika video hii leo nitaenda kukufundisha jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza TIN namba kupitia mtandao wa TRA au IDRAS, lakini pia tutaenda kujaza hiyo TIN namba kwenye mtandao wa Facebook, lakini pia kuweza kujaza tax form kwenye mtandao wa Facebook. Vitu gani ambavyo unapaswa kuwa navyo leo ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kwenye akaunti yako? Jambo la kwanza, hakikisha kwamba unapaswa kuwa na namba yako ya simu, unapaswa kuwa na email address ambayo inafanya kazi, lakini pia unapaswa kuwa na ID yako ya NIDA. Ndicho ambacho tunaweza kutumia, ama namba ya NIDA tu. Ukiwa nayo hiyo, basi nafikiri itakuwa vizuri ili tuweze kuanza hatua moja baada ya hatua nyingine ku create hiyo TIN namba. Kama huna kabisa, kama unayo, tunaenda hatua inayofuata ya kuweza kwenda kufix changamoto ya payment kwenye mtandao wa Facebook. Kama umepokea notification ama bado hujafanya setup ya payment kwenye mtandao wa Facebook, basi hii video itazame hatua kwa hatua ili mambo yaweze kwenda vizuri. Twende sasa darasani, tuanze hatua ya kwanza baada ya hatua nyingine. Ukiwa na swali usisite kuweza kuniuliza. Utaingia kwenye browser yako, utasearch taxpayer portal, itafunguka kama hivi. Baada hapo ambacho unapaswa kwenda kuifanya ni kwenda kubofya kwenye TIN registration, achana na login kwa sababu ndo tunaanza. Baada hapo utaenda kuselect hapa kwenye TIN application with NID, NIN, kwa maana kwamba utajaza taarifa zako za NIDA au utatumia kujisajili kupitia taarifa zako za NIDA, na hapo unatakiwa kuwa na taarifa yako ya NIDA na namba ya simu. Utajaza hapo kwenye NIN namba yako ya NIDA, utajaza namba ya simu hapo kwa kwanza na 7 au 6 kwenda mbele, alafu utabofya nani business, kwa maana kwamba wewe sio mfanya biashara au TIN namba sio ya biashara. Baada hapo utabofya proceed, itaendelea. Baada hapo atakutaka upewe OTP kwenye namba yako ya simu, utabofya send OTP kwenye namba yako ya simu. Ndani ya sekunde chache atakuwa ameshakutumia, na baada hapo basi utazijaza hapa namba zako kama ambavyo unaona hapa mimi najaza, ambako namba nimehide hapo kwa ajili ya usalama. Utaverify OTP zako. Mfumo utafunguka baada ya sekunde kadhaa, na hapa atakutaka sasa kwa bwana kupitia namba ya simu na pamoja na NIDA watajaza taarifa zao. Wakati mwingine inaweza katokea error kama hii, basi sikutishe sana, unaweza kubofya confirm kaendelea. Hapa atakuwa anakuuliza maswali tofauti kuthibitisha kwamba je, wewe ndiye mtu halisi unayemiliki hiyo TIN namba, unayemiliki hiyo NIDA. Kwa anaweza kukuuliza labda shule ya msingi ulisoma wapi, labda wilaya unaoishi, wilaya uliojiandikisha kitambulisho, mkoa wako, jina. Sana sana anaulizaga jina la mama, la mwishoni ama la mwanzoni ama la katikati, ama labda kijiji ama kata ambayo ulizaliwa, ambazo hizo taarifa ulijaza kwenye NIDA. Kwa hiyo kama hapo unaona anauliza taja kijiji au mtaa wa mahali unapoishi, kwa hiyo taja zile taarifa ambazo ulijaza kwenye usajili wako wa taarifa za NIDA. Na wakati mwingine ukikuta unajibu maswali wanakuambia labda umekosea au taarifa hizo ni wrong, wanakurudia tena kukuuliza. Usipate kiwewe kwanza kubadilisha taarifa zako. Wewe ukiona wanakutumia zile taarifa ambazo ulijaza mara ya kwanza, mfumo unaendelea kama kuhesabu kwa bwana, okay, kama alitaja vile ama aliandika vile, ina maana still huyu mtu ni kweli huko same fulani. Kama kunaona kwamba anasema try again, lakini watakuuliza tena, wataka kuona kwamba je utaandika vile. Hapa majibu nimehide kwa ajili tu ya usalama. Kwa usijali kusana hili, kama anasema taja mkoa unaishi, sio swala la kwanza kurudia, wamerudia mara kadhaa. Kwa hiyo usijali, na wewe unaweza kufanya hivi, vinaweza katokea mara kadhaa. Unaweza kutumia simu yako, unaweza kutumia kompyuta kuweza kuseti ama kuweza kuomba NIDA, kuomba TIN namba. Kwa hiyo hii sikutishe sana, ndani ya sekunde chache, lakini angalia correct answer pale juu, anakuwa anakuambia bwana labda mpaka sasa umepata maswali mangapi. Baada hapo mfumo tayari umeshakubali kwamba tayari ni sahihi. Baada hapo atakutaka kujaza taarifa zako kwamba labda utajaza kwanza uko wapi, Tanzania ama Zanzibar. Utajaza Tanzania, jaza taarifa yako ya mkoa uliopo, jaza eneo lako labda la wilaya, kama hapa utajaza wilaya ni ya wapi, lakini utajaza eneo la kata. Je, ni kata gani ambayo wewe unapatikana, lakini pia utajaza labda mtaa ama kijiji ambacho wewe unatoka, inategemeana na eneo lako. Kama labda upo kwenye eneo la mtaa, utaona sehemu hiyo
ya mita yako, basi utajaza moja kwa moja kwenye huo mfumo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo wakati mwingine vinaweza kawa ni shughuli kuweza kuvipata, kama road name, bado vingine havijaingizwa kwenye mfumo, kama nyumba namba ngapi, lakini kama labda block namba ngapi, unaweza kuandika vyovyote vile. Lakini pia kuna wale ambao viwanja vyao labda vimepimwa, anajua labda block namba ngapi, plot namba ngapi, basi unaweza kujaza hapo. Lakini pia mambo ya kuzingatia kwenye hizi address wakati mwingine ni sio lazima uandike PO box ngapi, basi unaweza kuandika tu namba, ukaandika tu let's say 35. Kwa hizi taarifa nyingine najua zinakuwa yani kufikia hatua kama hii hapa inakuwa ni rahisi kuweza kujaza taarifa zako muhimu ambazo unaweza kujua bwana, okay, nikijaza hii na hii na hii mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo nadhani ukijaza hizo taarifa mambo yanakuwa safi. Baada hapo ukishamaliza kujaza unakuwa na save na kuendelea. Na mfumo ili uweze kufanya vizuri itapendeza uweze kutumia laptop ama computer, maana kwamba sasa hivi taarifa zetu zimekuwa confirmed, unaona. Baada hapo tutaenda kwenye declaration, kwa maana kwamba kukili kwamba je, ni kweli hii TIN number sio kwa ajili ya nani business, basi nasi tutaweza kukiri. Baada hapo TIN number yetu itakuwa iko successful ndani ya sekunde chache, kama tutabofya utatiki hapa kwenye declaration, yani kuthibitisha bwana taarifa ambazo nimezitoa hapo ni za kweli, ukweli mtupu, na niko tayari kuwajibika ikionekana labda shughuli utaconfirm. Baada hapo TIN number itakuwa tayari. Hapo unaona TIN number iko tayari, ambayo tunasema taxpayer identification number TIN itakuwa tayari. Hapo nimehide hiyo TIN number kwa sababu ni ya mtu. Sasa tunafanya setup ya malipo. Tutabofya kama hivi. Ikishafunguka hapo tunahitaji kujaza taarifa zetu na kusetup account yetu. Utajaza taarifa zako, weka nani business ama nani profit, jaza mkoa wako. Kwenye seti jaza tena mkoa wako. Kwenye postcode na kushauri tafuta mtandaoni, andika eneo lako, afu andika mwishoni postcode, let's say Ilala postcode, utaweza kupata postcode yako. Ama ingia kwenye NIDA yako, zile namba 5 mara baada ya tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi na mwaka, zile namba 5 unaweza kuziandika hapa, ndo postcode ya eneo lako. Kwa hiyo ni rahisi tu jinsi ambavyo unaweza kuipata postcode ya eneo lako. Kama hapa taandika ya huyu mteja wangu hapa, taandika postcode yake kutoka kwenye NIDA. Tukishaandika postcode yake, tutakuja kwenye namba ya simu. Kwenye namba ya simu hapa tunaandika namba ya simu ya kwake kwa kuanza na 06 ama 07, ama unaweza ukaamua kuweza kuandika moja kwa moja kwa kuandika let's say 2 5 5 7 au 6, unaendelea andika namba yako yote ile ambayo unaitumia ambayo iko active. Ukiandika hiyo namba, baada hapo kumbuka kama na TIN number ama hukuwa nayo, kama umecreate tayari, basi hapa kwenye tax identification number ndio tunaandika TIN number yetu. Nimehide hizi taarifa kwa ajili ya usalama wa mwenye account, kwamba ni muhimu tumetumia kama darasa, lakini tusivujishe siri zake kwa sababu ya usalama wa account yake. Lakini mkija hapa kwenye VAT hapa optional, achana nayo. Hapa confirm taarifa zako za mmiliki wa hii account yako, andika tu majina yako vile vile kama ambavyo tulikuwa tunaandika hatua za kwanza, na kuandika mkoa wako. Hapa tuna link account yako ya benki, link manyo bank account badala PayPal Tanzania hawapokei pesa, japo sasa hizi naona kama kuna hatua ya kuja kwanza kulipa pesa. Baada hapo jaza taarifa zako za birthday zitakuwa tayari, primary address itakuwa tayari. Jinsi ya kuweza kupata Swift code, wewe ingia mtandaoni, andika benki yako afu andika Swift code. Mfano NMB wana NMIB TZXXX3, NX zinakuwa 3. Kwenye benki account number andika benki yako, mfano let's say uko NMB, anza na 60 41, endelea. Baada hapo tarudia, unaendelea. Baada hapo tunajaza tax form moja kwa moja, kujaza kwamba wewe sio raia wa Marekani. Unaweza kujaza individual, business, wakati mwingine inajiweka automatic, inaweza kujiweka kwenye business, isikutese sana. Kikubwa mambo yanayoendelea mbele ndio ya muhimu zaidi, kuhakikisha kwamba wewe unathibitisha kwamba wewe sio raia wa Marekani. Sasa hapa wanawezaje kudetermine kwamba wewe sio raia Marekani? Basi hapo utachagua kwamba labda mimi nitachagua hii ya foreigner government
controlled entity ndo nitakayo chagua kwenye hii akaunti ya ambayo tunafanyia setup hilo kwenye payment pamoja na tax form. Hapo kibofya hapa basi moja kwa moja tutakuwa tumekamilisha. Ukishajaza hii tax hii foreign, alafu utabofya hapa chini no, kwa maana kwamba wewe ndio mmiliki halali wa hii account. Utabofya hapa no, alafu next. Baada hapo tunakaribia kumaliza, usijali. Baada hapo utakuja tena tu accept pale, afu utaandika jina lako hapo uta accept hapo, I have a non UST, alafu baada hapo ta next. Hapo utajaza taarifa zako nyinginezo, hapo ni ku accept. Hizo taarifa zingine zipo next. Baada hapo chagua nje, hata kama ikikuletea hii error acha nao next. Tunaenda kumalizia hivi. Baada hapo jaza full name, afu bofya and tick I certify that, andika jina lako hapa ili kuweza ku next. Baada hapo tutakuwa tunakaribia kumaliza. Baada hapo kinachofuata ni kusubmit na account yetu itakuwa active ndani ya sekunde chache tu. Submit.